Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is GK254 TV. Habari sasa hivi sasa ni kwamba Rigathi Gachagua amegonjeka na amepelekwa hospitalini. Ila tujui ni kwamba amestuka ama ni vipi. Lakini habari ambazo tuko nazo ni kwamba Senior Counsel Mwite ameleta ujumbe katika bunge la Seneti akisema kwamba mteja wake ambaye ni naibu rais aishi vizuri na kwamba amepelekwa hospitalini. Kwa hayo na mengine tutayapata hapo baadaye guys. And if you have not subscribed, consider subscribing.